Afisa ustawi wa jamii mkoa wa Mbeya Haika Temu ameitaka jamii nchini kuendelea kupingana na vitendo mbalimbali vya kikatili na kutoa taarifa kwenye madawati ya kijinsia ili kukomesha matukio hayo. Ubokela Lwinga na tujuza taarifa hiyo. Wito huo ameutoa wakati akizungumza na kituo hiki kuhusiana na mchango wa jamii kuhusu kutokomeza ukatili wa kijinsia. Aika amesema kuwa katika siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia wameendelea kutoa elimu katika maeneo mbalimbali mkoani Mbeya kuhusiana na kupinga ukatili wa kijinsia, ikiwemo katika vituo vya afya, katika shule mbalimbali na kwenye vyombo vya habari. Kwa mkoa wetu wa Mbeya, shughuli ambazo tumezipanga kuzifanya kwa kipindi hiki, kutoa elimu kwenye jamii kuhusiana na kupinga ukatili. Kwa maana tunafanya hivyo kutokana na mpango wa kitaifa ule kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto wa mwaka 2017 unaisha 2022, ambao umelenga katika kuzuia vitendo vya ukatili visitokee. Wito wangu kwa jamii kuendelea kupingana na vitendo vya ukatili, kutoa taarifa. Kwa upande wake, Inspector Loveness Mtemi kutoka dawati la jinsia na watoto polisi mkoa wa Mbeya amesema kuwa jamii inapaswa kubadilika na kuacha tabia ya kufanya ukatili wa kijinsia wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo sasa tunaitaka jamii iache tabia hizi za vitendo vya ukatili kufanyiana wenyewe kwa wenyewe au kuwafanyia watoto wao, na hata kufanyiana wenyewe kwa wenyewe mbele ya watoto wao wakiwa wanaona. Jamii ibadilike, kwa sababu nyie, wewe mzazi, mna uwezo wa kukaa na mke wako ndani na mka